الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من تشبه بقوم فهو منهم، أو كما قال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أحبتي الكرام وتكفوا كإسلام ونيا إيمان وتزماجي ونيا إيمان وسكريزاجي ونيا إيمان نصحى يانو يا ليو إتايندا موجا كوا موجا كتكا كولي يا هابي نيويا مانا ياكي موكا إمبيا كوبونجزانا كوا مكافيري كتكا تياو أو Waislamu na makafiri kupongezana katika kauli ya Happy New Year. Ndugu Muislam, mpendwa mtazamaji mwenye imani, kama vile tunafahamu, tupo katika mwisho wa mwaka na baada ya masiku matano au masiku matatu tutaanza mwaka ingine katika miaka ya kimiladi ambaye kwamba 2020. Kawaida ya watu wasio na dini na wale wengine imani yao ni imani dhaifu wanapongezana kwa kauli ya kusema Happy New Year. Ndugu Muislamu, ni haramu Muislamu kumwambia kafiri Happy New Year, na ni haramu Muislamu kupokea kauli ya kurudisha kwa kafiri ya kumwambia Happy New Year. Kwa hivyo ndugu Muislamu, huwezi kumwambia kafiri au mkristo Happy New Year, wala ukiambiwa na kafiri au mkristo Happy New Year, wewe nyamaza, usimrudishie kusema na wewe Happy New Year. Hapo ndio nilikuwa nataka kuwaambia Waislamu, haifai hiyo kauli kutoka kwa mdomo wa Kiislamu kumrudishia Happy New Year, ama kuanza wewe kumwambia ambaye kwamba Julius Happy New Year, kitu kama hiyo. Ndugu Muislamu, ni haramu katika dini ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukataza sisi Waislamu tusherekee katika idu za makafiri, tusherekee katika michezo ya makafiri. Ni haramu Muislamu kusherekea Christmas, walidhalika ni haramu Muislamu kusherekea kauli ya kusema Happy New Year, kusherekea mwaka mpya. Ndugu Muislamu, kama vile tunajua au tunafahamu, tupo katika mwisho wa mwaka na wengi watapongezana katika hiyo kauli katika masokoni, kwenye makazi, kwa barabara, katika usafiri, kuambiana Happy New Year, maana yake mwaka mpya. Ndugu Muislamu, ni haramu kubwa na kubwa sana kabisa katika Uislamu. Kila Muislamu achunge sana kabisa hiyo kauli, sio kauli sahihi kumwambia Muislamu kafiri Happy New Year. Wala wewe ukiambiwa Happy New Year na wewe ni Muislamu, nyamaza, usimrudishie na wewe Happy New Year. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia ya kwamba: ya ayyuhalladhina amanu, enyinyi mliamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara marafiki zenu, wala msiwape siri zenu. Allah kasema: ba'dhum awliya ba'd, hakika makafiri na manasara wao ni wandugu, wao wanapeana siri. Allah kasema Subhanahu wa Ta'ala: wa man yatawallahu minkum, yoyote ambaye kwamba atakayejifananisha na makafiri, fa innahu minhum, hakika ni katika wale makafiri. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza hiyo aya kwa upana na urefu. Baadaye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema: man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na kundi la kikafiri, hakika ni katika wale makafiri. Hadithi nyingine Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema: khalifu al-yahuda wan nasara, wa khilafuni mayahudi na manasara, msiwafate mila zao, msifate dini zao, msiwafate sherehe zao. Ni haramu Muislamu kusherekea sherehe za makafiri, ni haramu Muislamu kumpongeza kafiri, ni haramu Muislamu kurudisha mapongezi ya makafiri. Leo tupo na Waislamu mbalimbali ulimwengu hawajui dini yao ya Kiislamu ilikataza nini, iliamrisha nini. Ndugu Muislamu, nitasema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kwa upana na urefu aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu
wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyinyi mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayeritadi katika ndani ya dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin, Mungu baadaye atakuja na kundi, yuhibbuhum wa yuhibunahu, ile kundi linampenda Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu naye anapenda lile kundi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema adhillatin 'alal mu'minin, watakuwa wanyenyekevu kwa waislamu, a'izzatan 'alal kafirin, watakuwa wakali kwa makafiri, yujahiduna fi sabilillah, watapigana kwa njia ya haki, wala yakhafu lawmata la'im, hata ogopa mbe kwamba lawama za watu, dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Ndugu muislamu, jua elewa fahamu, mmoja katika muislamu akaritadi akatoka katika dini ya Kiislamu, usione Uislamu utabomoka, Uislamu utaharibika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nafasi yake alitoka yeye, Mungu ataleta kundi nyingine, yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibunahum, Mungu ataleta kundi nyingine, ile kundi litampenda Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu atapere ile kundi kwa upano ufasaha. Allah subhanahu wa ta'ala aswana akasema a'izzatan 'alal mu'minin, adhillatan 'alal mu'minin, a'izzatan 'alal kafirin, watakuwa nyekevu kwa waumini wa Kiislamu, a'izzatan 'alal kafirin, watakuwa wakali kwa makafiri, yujahiduna fi sabilillah, watapigana kwa njia ya haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakhafu lawmata la'im, hata ogopa lawama za watu ya kusema natuua atumaliza, hawataangalia lawama za watu, watapigana kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aya nyingine akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyinyi mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzuwan wa la'iban, msiwafanye marafiki wale ambao kwamba waislamu ittakhadhu walifanya dinakum dini yenu huzuwan wa la'iban, dini yenu ambao kwamba walifanya mzaha na mchezo, huzuwan wa la'iban, mzaha na mchezo, minalladhina utul kitab, kwa wale walipewa kitabu. Kuna waislamu leo wanachukua dini ya Kiislamu wanaipeleka kwa makafiri, wanaitafsiria vibaya mbele ya makafiri, wanachukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaibadilisha kwa maslahi yao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyinyi mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum, msiwafanye marafiki wala msiwape siri zenu, alladhina wala ittakhadhu walifanya dinakum dini yenu huzuwan wala iban, mzaha na mchezo, walifanya katika nana dini yao, minalladhina utul kitaba min qablikum, kwa wale ambaye kwamba walipewa kitabu mbele yenu. Allah akasema wal kufara awliya, makafiri na wale ni marafiki, hakika wanapeana siri, wanaibia siri, ni marafiki. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kama nyinyi ikiwa ni wale waumini wa Kiislamu. Ndugu muislamu, leo kuna watu waislamu wanauza Uislamu mbele ya makafiri, wanauza Uislamu ambaye kwamba kwa maslahi yao, wanauza Uislamu, wanadhalilisha Uislamu, wanatafsiria aya za Mwenyezi Mungu vibaya mbele za makafiri, waonekane wao ni mashekhe, ni mashekhe ya serikali, ni mashekhe ambaye kwamba ya umma. Ahibatul kiram, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iban minalladhina utul kitaba min qablikum wal kufara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ndugu muislam, kila muislam achunge sana kabisa, achunge sana kabisa kutamka kauli ya happy new year. Happy new year ni haramu kwa muislam kutamka, kumwambia kafiri au mkristo, au kumuislamu kuambiwa happy new year asirudishe kusema na yeye happy new year, ni haramu. Kila mmoja wetu ajichunge sana kabisa, kila mmoja wetu alinde dini yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulinda dunia na akhira biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ahibati alkiram, kwa hayo machache inshallah ta'ala na ukumbusho huu, na kila mmoja wetu akipata ujumbe kama huu inshallah ta'ala ahakikishe alufikisha kwa ndugu wa Kiislamu, kila mmoja wetu alipata ujumbe ya kauli happy new year au mwaka mpya ni haramu katika dini ya Kiislamu kuambia mkafiri au kuambiwa muislamu na kafiri kumrudishia na yeye happy new year ni haramu. Ahibati alkiram, kwa hayo machache inshallah ta'ala, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.